Hamjambo. Naitwa Patrick Nabato. Natoka chuo cha anuwai cha Bumbe Technical Training Institute ambacho kipo Busia County. Tumekuja hapa Kakamega leo. Tumeitikia wito wa GFA na GIZ ambalo ni shirika la Ujerumani. Ninasaidiana na Ministry of Education ya Kenya kuendeleza masomo ya anuwai ya vijana inaitwa Youth Employability. So, kwa hii mkutano ili tuhamasishe mashirika ambayo tunashirikiana nayo hasa viwanda vidogo vidogo ambavyo vinatusaidia kuendeleza masomo ya vijana, masomo ya ufundi ya vijana ili wakubali mwito wa kuendeleza hii masomo ambayo inaitwa dual training. Dual training ni masomo ambayo mwanafunzi anasoma katika chuo miezi mitatu, alafu miezi mitatu mingine anakuja katika industry ambapo anakuja kuendeleza masomo yake kwa njia ya ufundi sasa, kufanya kazi in a practical way. Masomo ya ufundi ni muhimu, siwezi sema ni muhimu sana kuliko ya university, lakini masomo ya ufundi ni muhimu manake inchi inapotaka kuendelea inatakana iwe na wale tunaita artisans wengi sana kuliko supervisors. The ratio ya artisans, technicians inatakana iwe juu zaidi, na vyuo vya anuwai inafanya hiyo kazi ya ku train hawa vijana ili wapate ujuzi wa kufanya kazi. This is middle level colleges. So hizi kazi wanafanya zinasaidia kuendeleza uchumi. Na masomo haya tumeanza kufanya kwa sababu viwanda na mashirika mengine makampuni yalikuwa yanalalamika kuwa tulikuwa tunawaletea vijana ambao walikuwa hawajui kazi. Sasa tumeanza